few moments later. Kwa hile watu wataiki kuniongelesha bro. Oh no, look at. Look at that ass. Unajua ni saa ngapi? Allah. Ah, ni saa ngapi? Kwa simu yako. That is on a 14. Hey, hey, who? You fucker hit the drinking factory. Look at this dude. No, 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 no. Get out right here, man. Niliambiwa ati siwezi shinda nduthi mbio. Twende. Stop the cap. Stop the cap right now. Stop the cap. No bullshit. Emotional, damn it. Acha kuja uone ufanye ndavajisha. Yaje? Ni kwani kujua ni saa ngapi? Oh, jida. Eh, saa ngapi? Ah. Saa 9 inaelekea. Walai. Hey, yeah. Usiriko serious walai. Saa 9 na dakika 10. Yeah, sawa. Ni mzee nilikuwa nategea. Sana changaa mbona amekawia hivyo. Wazi? Waje ningora. Ah, siwezi. Waje ningora. Skinny Frank. Kuna record hapa. Ah! Zaidi je. Eh, mtaanga. Mtuko kana ngora. Wazi, wazi, wazi bro.